Asante. Your Excellency, sasa tunaenda kumalizia. Nimuombe Governor wa Isiolo akuje atusalimie. Governor wetu aliyetutua akijitayarisha. Karibu bro. Karibu sana. And thank you for coming to Kajiado. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, the Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, Cabinet Prime Minister Musalia Mudavadi, Governor Mwenzangu, Wajumbe, Wananchi Watukufu, Wakajiado, Mrs. Yesu, Assalamu Alaikum. Your Excellency, mimi pia ni mtu ya Kajiado. Nimefurahi sana kurudi hapa nyumbani. Mimi nilikuwa nasoma hapa Township Primary School, nikarudi Alhuda. Kwa hivyo niko nyumbani hapa, Your Excellency. Your Excellency, nimesikia wajumbe wameomba vitu mingi sana Wakajiado, including my good friend Memusi. Hata yeye ameomba, amesema dam ijaze along river of Kajiado, na alienda akapinga finance, what finance bill. Unajua, nilisikiza His Excellency akiongea huko France, akasema hii madeni ambaye wa Afrika wanachukua, interest yake tunalipa mara nane, 8 times, ikilinganishwa na developed world. So wewe ukienda bank uchukue mikopo, alafu interest ya hiyo mikopo ikuwe inalipwa mara nane, iko haja ya kuchukua hiyo mikopo kweli? Iko na maana kweli? Unajua mimi ni mfugaji. Unajua wafugaji, saile unafuga ngamia. Sijui kama olelengu wako na ngamia. Mimi niko na ngamia na mbuzi na ng'ombe. Saa ile inazaa, alafu unapata nini? Maziwa. Ama ukue mkulima uende ulime shamba, ulime mahindi. After miezi tatu mahindi ifanye nini? Itoke uanze kuvuna. Unasikia mzuri kuvuna nini? Jasho yako. Sisi pia wa Kenya, hii mabarabara tunaitisha, dams tunaitisha, maji tunaitisha, kwa sababu watu wa Kajiado wanataka maji, si ndio? Siko shida ya maji hapa. Lakini tunataka hiyo maji tutengeneze na pesa yetu kama nini? Wa Kenya. Tusikue tunaomba nini? Deni. Kwa hivyo mimi nashukuru sana yoyo, Your Excellency, ume take bold decision, na najua after 3 years wa Kenya watafeel hiyo decision yako. Na nakubaliana sana na Bishop Lenini hapa pamoja na Shekali. Wametoa mahubiri ambayo imetugusa nini? Roho. Sisi kama wa Kenya tupatie rais wa Jamhuri ya Kenya fursa aweze kutufanya nini? Kutuhudumia. Tuanze kujaji yeye Memusi baada ya miaka gapi? 5. Na mimi na Governor Olelenku tumeona watu wetu wanahitaji maendeleo, watu wa Isiolo wanahitaji maendeleo, na watu wa Kajiado wanataka nini? Maendeleo. Na maendeleo haipatikani ukiweka sufuria kwa nini? Inapatikana kweli wananchi wa Kajiado? Iko na kazi hiyo kweli? Mimi ningeomba former Prime Minister Raila na watu yake wapatie serikali nafasi, waje serikali wahudumie nini? Wa Kenya. Baada ya miaka 5 wewe ukuje utoe kasoro ya nani? Ya President Ruto, useme ameshindwa kufanya A, B, C, D, Memusi. Lakini before that, hata unataka upatiwe nafasi kama mjumbe wa Kajiado wote Central uweze kuhudumia watu. Lakini kama wewe unataka kupatiwa nafasi uhudumie watu, na utaki wengine wapatiwe nafasi ya kufanya nini? Ya kuhudumia watu. Kweli Memusi yako fair? Eh? Watu wa Kajiado? Ako fair kweli? Ya mwisho, ningeomba watu ya media wakue objective sana, wanafanya nini? Wanafanya reporting. Krisa ya serikali, na sasa serikali inafanya kazi mzuri, fanya nini? Pia upongeze. Kwa hayo machache na mengi, asanteni sana na Mungu awabariki. Naomba tumpigie Governor Ole Ntutu makofi akikuja. Karibu bro. Asante sana. Thank you, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Deputy President, Prime Cabinet, na viongozi wote wa Kajiado na Kenya.